Mahusiano na Mungu, yani fellowship na Mungu, ni kitu ambacho lazima ninyi mkitafute sana. Msipofanya hivyo, mtaishia kugombana, kutukanana, mnaiba flati, wewe unaongoza vibaya, wewe unafanya nini, mbona mna upendeleo? Lakini unapokuwa mahali pa siri, una uhusiano wako na Mungu. Mungu atakuonya hata namna ya kuhusiana na wenzako mahali pa siri. Na Mungu akikuonya, kama moyo wako uko sawa sawa na Mungu, kuomba msamaha kwa ndugu yako aliyekukosea haitakuwa tatizo. Kusema nimekosa haitakuwa tatizo. Kusema na kuachia ndugu yangu tangulie haitakuwa tatizo. Kusema ya kwamba wacha mimi nirudi nyuma wewe utangulie haitakuwa tatizo. Maana mahali pa siri pako na Mungu pana shepu tabia yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Hilo ni jambo la kwanza, ni usia wangu kwenu. Dumisheni mahusiano yenu na Mungu. Msijifanye watakatifu mnapoimbia watu. Hata siri ukiwa peke yako. Omba Mungu akuongoze. Na jambo la pili ni maendeleo ya tabia binafsi, personal development. Unajua kuna mambo mawili ambayo watu wanayachanganya. Kuna kitu kinaitwa kipawa na kuna kitu kinaitwa tabia. Kipawa hata shetani anakiiga. Unaweza ukashangaa hapa hata mzinzi aliyetoka kuzinzi akaimba hapa mpaka wote vitu vikatikisika hapa. Lakini ukimuuliza kule nyuma ametoka gesi. Unaweza ukashangaa ukamwona, na sitaki kutaja majina ya watu. Unaona hata katika nchi hii kuna waimbaji maartisti wa kutisha. Anaweza kusoma hapo Kinumba, Mwanza mzima ikatikisika. Hata watu wasikae wakati anahubiri. Lakini ukifuatilia huduma ya watu hao, kwa sababu ni kipawa kinachokosa tabia, kitakufa au kitaingia katika mgogoro na mwisho kitaisha katika. Kwa sababu kipawa kinadumishwa na tabia. Tabia ni nini? Ni mwenendo wa maisha ya mtu binafsi ya siku kwa siku. Tabia ni nini? Ni uhalisia wa mtu anavyoishi bila kujifanya. Awe kwenye halaiki ya watu, awe kanisani, awe safari, awe peke yake, awe na mke wake, asiwe na mke wake, awe kwa watu wanaomfahamu, awe kwa watu wasiomfahamu, anabaki kwa nini? Hiyo ndio inaitwa tabia. Character. Ukikosa tabia, hata kama wahubiri wengi wa injili wenzangu kama mimi, utaishia tu kubwatuka hapo madhabahuni na kurukaruka sana mpaka jukwaa linatikisika, lakini huduma yako haitakuwa na impact, haitakuwa impactful, yani haitawagusa watu. Ukishamaliza kuhubiri kwa ukiondoka, watu wameyasahau yote unayoyaongea. Maana unaendeshwa na kipaji, hauendeshwi na tabia. Wanangu katika Bwana, mimi ya kwangu ndio hayo. Hayo tu, ya kwangu ni hayo tu. Jengeni mahusiano yenu na Mungu sana, kwa gharama zote. Jambo la pili, tabia zenu ziwe ni barua ya kuwasaidia. Watu wa Mungu wanafahamu, unaweza kutuimbia hapa alafu jioni uko kwenye gesti au uko kwenye baa. Na kwenye baa sikia mtu anakuona, hiyo tabia ni mbaya, inakutukanisha na inamtukanisha Mungu. La mwisho, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa sita, Biblia inasema, nami niliamini ndoto hii, yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza mpaka siku ya Kristo Yesu. Huo ni mstari ambao nawaacheni tembeeni na mstari huo. Yeye ameanzisha, mimi hapa ninaweka wakfu, lakini sijaanzisha kazi hii. Hata ndugu yangu aliyewalea hakuanzisha kazi hii. Ni kitu ambacho Mungu amesema na ninyi, na hata mkaja na maono haya. Biblia inasema nini? Yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza mpaka siku ya Kristo Yesu. Baada ya Kristo Yesu ni nini? Siku utakapokutana na Mungu atakuuliza juu ya kipawa hiki. Yawezekana ukafa kabla Yesu hajarudi, yawezekana ukakutana na Yesu mbinguni. Mimi sikio jemedari sasa. Pigeni tu hapa hata kama mmekuwa mnigeukie hivi. Sasa wewe mpiga picha sijui utafanya nini. Naomba kanisa lisimame hapa. Tusimame. Na naomba tunaposimama nyosha tu mikono yako na wewe. Baba mchungaji, kama mchungaji naomba tafadhali. Na mtumishi wa kama baba, naomba tusimame mara tu. Tuombe baraka kwa ile mabia. Kazi ya utumishi sio rahisi. Kazi sio rahisi utumishi. Unaweza kwa utumishi wa jina, lakini hauna impact katika huduma yako. Lakini Mungu atusaidie sana. Tuombe hawa vijana. Na ndio naweka wafu kwa mbele na Mungu. Ninakushukuru sana kwa sababu ni Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Na wewe ni Mungu ambaye unajua lini tunazaliwa, tunaishi miaka mingapi na tunaondoka hapa duniani baada ya muda gani.
lakini Mungu umeweka binadamu kwa makusudi yake, kila mtu kwa makusudi yake. Makusudi yako kwangu nayafahamu, makusudi ya ndugu zangu hawa yanafahamika, kila mmoja ana makusudi yake ambayo umeweka kwa dunia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, waangalie vijana hawa, umri wao bado ni kidogo, lakini Bwana umewapatia kipawa na neema ndani yao. Ninaoweka watu katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana neema yako itembee nao, upendo wako utembee nao Bwana, wafungulie Mungu katika maisha yao, watembee katika mbingu iliyofunguka, wafungulie milango ya mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Adui yao awe adui yako, anayetaka nao atukutete naye. Bwana Yesu atakulia mbele na nyuma, na ninaomba Bwana kawajaze vipawa ambavyo hata dunia itashangaa wanapohudumu. Mambo mawili nimewahusia, wasaidie Bwana kuwa na uhusiano na wewe, wasaidie kuwa na uhusiano na wewe wakiwa pembeni mali pasiwa na uhusiano na wewe. Lakini jambo la pili, tengeneza tabia zao, rekebisha tabia zao, wawe watu maisha ya mtakatifu, ili wawe barua inayosoma na watu wote. Baba, ninakushukuru kwa sababu mimi ni shahidi, kundi hili ni shahidi, wenzao ni mashahidi, malaika ni mashahidi na